Don't forget to subscribe and turn on notification. Hey, welcome. Karibu sana. Hii ni Maya tutorial series. Kwa hiyo leo tunajifunza modeling, jinsi ya kuweza kumodel kikombe na kukiweza kukifanyia texturing. Kama mfano wa project zifuatazo ni project zilizokuwa nimeweza kuzifanya kuweza kucreate kikombe na vitu vingine mbalimbali ambavyo unaweza ukawa vina kumotivate pia na wewe kufanya 3D designing. Kwa mfano kikombe kama hiki unachokiona hapa, hiki ni kikombe kilichotengenezwa na mimi mwenyewe, then nika apply texture, lakini texture haionekani kwa hapa. Imeweza kuwa location ya file niweza kuchange, kwa hiyo haijaweza kuload. Pia kuna nyingine ambayo kama unaiona, hii ni ya ukwaju. Nimeweza kufanya modeling ya kopo la ukwaju la baharesa kama unavyoona hapa juu. Yapo hapa texture haikukaa vizuri. Umeona juu chini kama unavyokiona, unaona mpaka ndani, unaona kabisa kwamba kuna mikunjo kama kikombe kilivyo vile. Sio kikombe, kama kopo la ukwaju lilivyo. Lakini kwa hii texture ambayo tunaiona hii ya ukwaju, hii sio texture ya ukwaju halisi. Mtatusamehe kwa hilo, hatukuweza kupata texture halisi. Kwa hiyo tulioipata hii tuliona itafaa ni kwa ajili ya designing tu, lakini wewe kama wewe unaweza ukatafuta texture yenyewe ukafanya designing. Pia kazi nyingine pia ambayo imeweza kufanywa ni hii ya glass. Hii ni glass iliyofanywa modeling na pia tuka apply material. Kwa hii ni glass kama unavyoona, inaonyesha mpaka ukiangalia kwa hapa unaona upande wa pili, hata huko chini ukiangalia unaona unaona kabisa kwamba hii ni glass. Yeah. Kwa kwanza tunaanza file new, we need to create a new scene. Don't save anything kutoka kwenye hiyo nani. Kwa ukiwa katika hapa ndio Maya interface. Na hii tuko katika modeling, uwanja wa modeling hapa, ambao hii workspace yake ni Maya Classic Star. Okay. Hizi ni tools. Hizi ni tunani program modeling ambazo tutakuwa tukizitumia hizi kwa ajili ya kufanya modeling. Hii unaweza ka import file kutoka kwenye Adobe Illustrator and etc. Kwa naomba tuende direct kwenye kile kitu ambacho tunataka tukifanye. Okay, tutaingia hapa, tutaenda katika font view kwa press space bar. Font view ndio hii, uta create polygon cylinder. Baada ya kuselect polygon cylinder utachagua selection tool, uta move juu, utachukua zoom tool, hiyo scale tool utaizoom namna hii, utaipandisha na juu kidogo. Ukishafanya hivyo utachukua tena move tool, uta move juu ili kuweza kuweka hii hapa access nzuri. Uta right click, utaenda kwenye vertex mode, uta select vertex, utaenda kwenye scale tool, uta scale namna hii. Kama unavyoona ni simple, tayari kikombe tushaki create hapo. Baada ya hapo tutaenda huku katika perspective view, tutaizungusha ili tuweze kuona top face, then utaenda kwenye face mode kwa right click, uta select face zote za juu kama unavyoona hivi. Kwa kuselect face moja, halafu minya shift utaselect na nyingine, halafu place space, backspace kuweza kuzidelete zile face ya tuzihitaji kwa sasa. Kama unavyoona huko ndani kikombe kipo wazi. Ili kuweza kuona huko ndani namo texture, lazima uweke lighting to side light. Kwa utakuwa unaona ndani ni sawa kama nje tu. Kwa hata ukiangalia hivi, ukigeuza chini, juu, wapi, kwa kinaona hiki tayari kinaonekana ni kikombe. Model kikombe hapa kwa simple steps. Lakini ngoja tuzibe hii wire hapa, then nataka tuende chini ya kikombe. Kikombe akiwaje hivi flat guys, kikombe kinakuwa huko chini kina mbinuko fulani. Kwa tuta select tena hizi face zote kama tulivyofanya juu mara kwanza.
Ukisha select face zote, tunatakiwa tuzi extrude, nataka tuziminye ndani kawe kaduara kadogo hivi, lakini tusiweze kuathiri hiki kitu cha huko nje. Kwa nikishafika hapa nitaingia kwenye edit mesh. Edit mesh ndaenda kwenye extrude ambayo ni control E. Hiyo ndio shortcut. Kwa nitaiminya extrude. Nikishakuja hapa nitachukua scale tool na extrude namna hii. Nikisha extrude namna hii, kama mnavyoona hicho hapo ni kama kikombe. Umeona? Kama kikombe. Kwa baada ya hapa nitachukua nitaminya tena control E ku extrude. Nikishamia control E ku extrude nitachukua selection tool ya move tool. Nataka ni extrude hiki kitu kiende ndani ili niweze kuona ndani. Yaani kiende ndani ili kiwe kama kikombe kimebiduka kwa chini. Kwa nikimove juu kama mnavyoona huku chini inaonekana kama shape ya kikombe, ndugu mtazamaji. Asante. Baada ya hapo unaweza ukaiselect ikaenda kwenye face mode. Tunajua vikombe vya juisi vipo simple kama hivi unachokiona. Baada ya hapo basi nitakiselect hiki kikombe, ndaenda kwenye edge mode. Nda select hizi edge zote. Nikisha select edge zote ndaenda kwenye mesh display, then ndaenda kwenye soften edges ili kutoa zile sharp angles na nini ili kiwe soft. Ndarudi kwenye object mode. Baada ya hapo ukija ukiangalia unaona zile sharp corners zimeshatoka. Kwa hiyo kimekuwa simple tu kama unavyokiona. Unaona? Yaani akina mikunjo ile. Kwa baada ya hapo nataka ni apply texture sasa. Hiki kikombe kiwe kina material uweze kuona texture kama vile vikombe vingine vya juisi. Unaona hapa kuna maua, kuna nini Baada ya hapo nita right click, ndaenda kwenye assign material. Sasa vile vikombe mara nyingi huwa vingai. Material ambayo yangai ni rambert. Material yanayong'aa ni bling. Kwa ni vizuri tuchukue material yale ambayo hayangai, ambayo ni rambert tu apply. Ukishaminya hapo itakuletea dialog box huku kwamba ni rambert tu. Baada ya hapo nitaenda kuselect material. Ukitaka kuapply color unaweza kuapply hapa color, ukaweka color utakayochagua hapa itakuja kwenye kikombe chako. Lakini sisi hatuchagui color, tunaenda kuapply texture tumesema. Kwa utaminya hapa hii icon itakuletea hii dialog, utaingia kwenye file. Ukishaingia kwenye file itakuletea sasa ukuchague hilo file. Nitachagua hapa. Naenda sasa sehemu zangu hapo ziko texture. Hii imenipeleka kwenye disk C. Lakini sasa mimi texture zangu zipo kwenye desktop. Umeona? Kwa hapo unaweza ukachagua picture yoyote unayotaka hapa. Lakini sasa mimi ziko kwenye downloads huko. Umeona? Kwa unaweza nikachagua texture ninayotaka hapa. Okay. Texture ninayotaka mimi ni texture ya jande juice. Hii ni texture ninayotaka mimi. Nataka ni apply texture katika kikombe chetu tulichokitengeneza. Utaminya open. Baada ya kuselect texture utaminya open. Kama unavyoona huoni kitu kwa sasa kwa sababu texture hujaweka view ya kuallow uone texture. Sasa inatakiwa tuweke view ya kuallow uone texture. Utaenda hapa juu hapa. Kuna icon hii kama mnavyoiona. Ukiminya hiyo ndo textured, imeandikwa textured. Kwa ukiminya hiyo unaona kabisa kikombe kimebit textured. Lakini hiki kikombe texture yake imekuja ovyo ovyo, sio kama ile tunavyoiona kule. Hii ipo tofauti. Kule tumeona iko vizuri. Kwa sasa ukishafanya hivyo, unakiselect kikombe. Tunajua hii ni plana. Plana maana yake ni kitu ambacho kinazunguka. Okay, hiyo ni plana. Kwa utaelekea kwenye plana hapa. Utaminya hii tool. Ukishaminya tool yenyewe automatically itakuletea vizuri kile kitu. Lakini imeleta kwa kurepeat kwamba imeleta hii face ya kwanza, imeleta hiki kitu, si ndio? Lakini tena imeleta huku tena imeleta hiki kitu. Sisi hatutaki. Tunataka hiki kitu kionekane at one point hapa tu, huku kwingine yaonekane maandishi tu. Baada ya hapo nikiwa nimekiselect kikombe, taenda kwenye UV, naenda kwenye UV editor. Nikishaminya tu hii dialog ya UV editor inaniletea. Sasa umeona kwamba hiki ndio kikombe chetu hiki. Hiki unachokiona hiki. Lakini texture yetu ni hii huko tu. Na hili ndio tatizo ambalo lilikuwa likitusumbua. Sasa tunataka hiki kikombe
kiweze kubi covered by hii yote texture hii. Hatuwezi tukaikuza texture hapa, tutaharibu. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa ni ku right click hapa na kwenda kwenye UV mode. Ukishaenda kwenye UV mode utashuka hapa chini. Utakuta kidoti chekundu sehemu yote ile utakapo select utakuta kidoti chekundu. Double click hicho kidoti. Ukisha double click unakuwa umeselect texture yote ina vidoti vya kijani kama unavyoiona. Ukishafanya hivyo utachukua scale tool hii. Ukishachukua scale tool basi utaweza usiminye katikati, sababu kiminya katikati ita scale juu mpaka chini. Kwa utumia hii scale nyekundu kama unavyoona inavyo scale. Ukishafanya hivyo chukua move tool, ya move huku. Unaona huku imezidi bado. Kuna uwazi na huku imepai vizuri. Kwa baada hapo unachukua tena hii tool, una move kidogo. Small amount. Yeah, that's perfect. Unachukua tena move tool. Move hapo ikae vizuri. Okay. Hapo tumemaliza. Kwa ukija ukicancel hapa, cancel na hii UV toolkit. Ukija kuangalia sasa, ukienda kwenye object mode usiselect. Hebu angalia kikombe kilivyo amazing. Kinavutia guys. Yaani umeona hiyo ndo texture na hiki ndo kikombe tulichokuwa tunataka tukifanyia modeling pamoja na kukitengeneza. I hope umeenjoy tutorial na umeelewa. Kama umeelewa, tafadhali leave comment hapo chini kwa msaada zaidi, ili tuweze kujua ni sehemu gani ya kuweza kurekebisha na sehemu gani ya kuweza kuboresha zaidi ya kurekebisha. Thank you guys, thank you. My name is Jande. Baraka mwe Jande. Yeah. All the best. Enjoy.